Namtaka kumshukuru kwanza Mungu. I just want to thank God first. Kwa makuu yenye ametenda katika maisha yetu. For the greatness things that are done in our life. Makuu na maanisha uhai ambao uko nao. When I'm talking about the greatness is first your life. Kwa hiyo siku ya leo. Today. Nataka tuweze kuzungumzia kuhusu jambo moja. I just want us to talk about something. Na jambo lenyewe linahusisha nidhamu. And then the things about discipline. Nidhamu katika dunia na hata makanisani. And discipline in the church and even in the world. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Biblia inaongelea kuhusu nidhamu. The Bible talks about discipline. Na inauliza kwamba Mungu anapokurekebisha. And then I would ask you, when God corrects you, wewe unafaa ukubaliane na yeye. You are supposed to accept it. Maana hata kama baba, and even if the father, kwa nyumba kurekebisha mtoto wake, he is correcting her child. Hata kama amemrekebisha kwa uchungu, even if the father will correct him painfully, huyo mtoto anafaa kukubaliana na yale marekebisho. The son or the child should accept the correction of the father. Bora tu marekebisho iweze kuwa ya kumpeleka katika njia nzuri. As long as the correction is leading the child to heaven. Lakini marekebisho ni kama ya kupeleka katika njia mbaya. But if the correction is leading you to hell, that's haifai. Then it is not worth it. Kitoza Mungu anasema nini? That's why God is saying. Maana yeye marekebisho yake yote ni mazuri. His correction is perfect. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Kwa hiyo kama Mkristo unafufa kukaa katika mtu mwenye akona nidhamu. As a believer you are supposed to be total disciplined. Nasema nataka tuweze kuangalia vipengele tofauti tofauti. I want us to look at the started to the na mifano tofauti tofauti. And the different examples. Nituweze kuangalia pale shuleni vile tulikuwa shuleni. Let us look at school first now. Angalia ule wakati wenye ulikuwa unafanya makosa. The time you could do wrong things. Labda umepatikana unapigana. Maybe you have been found in a battle. You have been found abusing people. Unapatikana katika ile kona ambayo ni mbaya. Then you have been found in a very bad corner. Ukawa yule mwenye akona kichwa ngumu shuleni. Then you depend to be a rude person. Tuna zile mikakati yenye walimu walikuwa wameweka. Those principles that the teacher had put. Na hata ilikuwa imeandikwa. And even it was written. Na hata wewe ulipoingia ukasoma. Even the time you admitted you read that. Ya kwamba uweze kufuata zile mikakati. So that you could follow the principles of the school. Hapa hakuna matuzi. Here there is no abuse. Hapa hakuna kupigana. Here there is no fight. Na ukapata kwamba tuna wenye walipata. And then you find that those people who followed. Na wakamaliza vizuri. And they ended it very well. Na tuna wale wenye walisoma wakaelewa. And those people they read and understood. Lakini waliendelea kufanya kinyume na yale maneno. But they went against doing what they understood. Sasa tuangalie wale wenye walisoma na wakaendelea kufanya kinyume. Now let us now focus on the people who read and alipopatikana kupigana. When he was found fighting, utapata kwamba walimu walianza kumfuatilia na kumsomea yale maandiko. You will find the teacher could follow and even read the principle to the person. Na akamwambia kwamba sasa wewe, and they tell him now, utaadibiwa. You are going to be punished. Na utapata huyu mwanafunzi akaambiwa kwamba wewe utafika huko anja wote. And then you can be told to slash all the compound. Hii wiki mzima utakuwa unafyeka. All week slashing the compound. Alijaribu akaenda kwa mzazi. Then even he can go to the parent. Lakini mzazi alikubaliana na yale yenye walimu walisema. Because even the parent accepted the principle of the school. Nataka tuangalie mahali pale. Now let us focus there. Ya kwamba ulikosa. Now you have done wrong. Ukaambiwa kufyeka. Then you have been told to slash. Ukafyeka. And then you slash. Na hata mzazi akakubaliana naye. Na ulipomaliza ukarekebika. And then after that, now you go to your seat. Katika ile kazi yenye ulifanya. What the work that you did. Ulifundisha na ukasema kwamba hautarudia. Then it made you to come to sense. Ukapatia msichana mimba. Then even you impregnated a certain lady. Alikuwa msichana wa shule. And she was a school lady. Wakakupeleka katika kwa serikali. And then they took you even to the government. Na ikachukua mkono wake. And the government took it is on her. Ukakubaliana na serikali ya kwamba utafungwa miaka 7. And you accepted by the government you are going to be jailed. Hata wazazi wakajaribu kulia lakini wakakubaliana na serikali. Even the parent they cried and even later accepted what the government had issued. Kwa hivyo inamaanisha kwamba. Now it means. Wanadamu wakiadhibiwa na mambo ya dunia. When men are being punished by the things of the world. Wanakubaliana nayo. They accept it. Lakini Mungu akiingilia katikati. But when now God come and intervene. Kwa sababu umetenda dhambi. Because you have done wrong. Aweza kukurekebisha. So that he can
and correct you. Unaruka. Then you say no, I am not ready. Unasema huyo si Mungu. Then you say even it's not God. Unasema hao wametumwa na shetani. Even you say that I've been sent by the devil. Ule wakati wenye mtumishi anatumwa. The time a servant has been sent. Enda uanze kupatia maonyo huyo mwanadamu. Go and warn this creature. Unaruka. Then you say no. Unasema huyo si Mungu. Then you say this one is not God. Huyu jamaa ametumwa na pastor wake. And this guy has been sent by. Huyu jamaa ametumwa na mishupu wake. Lakini mambo ya dunia wapendwa, but the things of the world, wakisema kwamba tufanye hivi, when they said let us do like this, ule wakati wa corona ilipoinuka, the time of the corona my friend, ikafika asubuhi wakasema kuanzia saa moja jioni, in the morning and they said that 7 o'clock, ukipatikana njiani, when you are going to be found, uko hatarini, my friend, your life is in danger. Watu wakafuata, and the people they obeyed, hata wale wenye walikuwa wameenda Western na wamefika Nakuru, even the people who are going to Western, walitafuta loji wakalala huko. They started looking for the lodging and sleep. Ili wasipatikane na mkono wa sheria. So that they cannot be found in the government laws. Wakafuata mambo ya dunia. They obeyed everything of the world. Yani wapendwa siku hizi. Today now. Hata saa hii waseme baa zote zifungwe. Even if they will say all the bars will be closed. Dakika 10 dakika 20. 10 minutes. Zitakuwa zimefungwa zote. All the bars will have been closed. Lakini wasema kwamba siku ya leo. But if they say today. Biashara yote ifungwe. All the business will be closed. Watu wote wapatikane to come to church. Watu wataruka. People they will say no. Watasema kwamba huyo si Mungu. They will say that was not God. Wapendwa tumerogwa hapa duniani. People have been fooled and witched. Tumerogwa tumekataa mambo ya Mungu. People have been duped. Mungu anapoturekebisha. When God is correcting us. Tunakataa tunasema yeye si Mungu. We refuse and say it's not God. Lakini huyu Mungu ndiye tunataka aweze kutubariki. And the same God we want him to bless. Sisi sijui wanadamu wamerogwa kiwango gani. I don't know how much you have been duped. Kama umekataa unataka kufuata njia mbaya. If you want to follow God is trying to correct you. Lakini umekatalia kwa vile njia zako. You have refused on your own. Unaporekebisha unakataa. When they correct you, refuse. Unasema huyu si Mungu. You say this is not God. Hapo ndio tunashinda wapendwa. Hey, yeah, it's a problem. Na hata mataifa inajua vizuri sana. Even the nation they know. Ya kwamba wanafaa wafuate njia fulani. They are supposed to follow certain path. Na hata Mungu ametumia watumishi wake. Even God has chosen his son. Wakaweza kuleta ujumbe. And they have brought the message. Ya kwamba waweza kufuata njia fulani. So that they can follow a certain law. So that they can leave the sin of the world. Na mambo zao. They can leave their own understanding. Waweze kufuata njia za Mungu. So that they can follow the path of the Lord. Dunia itapona. And then the world will be healed. Lakini angalia vile wameruka. But now see the way they have refused. Wanasema kwa Mungu hakuna pesa. Now they say on the God there's no money. Wanasema kwa Mungu ni kung'ang'ana. Now if you come to God it's just struggling. Ndiposa wanaenda katika njia zao. That's how they're going on their own way. Na ndiposa tunaangamia. That's why we are perishing. Kwa sababu tumekataa. Because you have refused. Yale mambo yenye Mungu ametufundisha. Things that God has taught us. Na anaturekebisha kila wakati. Correcting us all the time. Unajua Mungu akikurekebisha. When God is correcting us. Anakufinyanga. God is molding us. Anaendelea kukufinyanga. God is still shaping us. Utasikia uchungu mpendwa. My friend, you will feel pain. Katika ile marekebisho. In that warning. Maana ni posa aweza kuosha ile dhambi yenye ulikuwa nayo. So that God can cleanse that sin. Mpaka utasikia uchungu. My friend, you will feel pain. Kama tu vile shuleni. As the way it was at school. Posa walimu watoe ile ujeuri ndani yako. So for the teachers now to remove that rudeness in you. Mpaka utapitia katika uchungu. My friend, you have to go through pain. Utachapwa viboko. You will be tortured, my friend. Kila wakati utaambiwa. All the time you will be told. Kila wakati utakumbushwa. All the time you will be reminded. Kwa sababu utakuwa unasahau ile wamekukumbusha. Because you will be forgetting on your mind. Hivyo ndivyo Mungu atafanya. The same thing is what God is doing. Kila wakati mpendwa. All the time. Ukienda katika njia mbaya. When you go to a crooked path. Mungu anakukurekebisha. God is there to correct you. Ule wakati wenye unarekebisha. The time you are being corrected. Mpendwa acha nikuambie jambo. Let me tell you my brother. Mpaka utasikia uchungu. My friend, you will feel pain. Lakini kama utarekebishwa. But if you accept it. Na unasikia vizuri. And then things will be fine. Ndio kwamba huyo ndiye shetani. Then understand now. Na ni shetani mwenyewe. And that is the devil. Kama utafanya usharati. If you will do fornication. Na upende pasta anakufunika. Anakuambia sasa wewe endelea tu. Kama atakupata ukiiba. Anakuambia kwamba pole pole tu alafu utaacha. Huyo ni shetani mwenyewe. Mungu akikurekebisha. Ili uweze kukaa katika nidhamu katika kanisani. Upendo utachukua unapita katika uchungu. Na ndipo anasema kwamba that's why he
church. Anaendelea kukufinyanga. He's continuing shaping us. Alipotuma Yeremia. When God sent Jeremiah. Katika ile nyumba ambayo ilikuwa inatengeneza nyungu. To the potter's house. Zile nyungu Biblia inasema kwamba. And when the those pots. Yule ambaye ni mfinyanzi. The potter now. Alikuwa anatengeneza. Anatengeneza na imaliza. Making and even finishing. Ile nyungu inapoisha. When that pot is now finished. Anaangalia vizuri. Now he started examining this. Akiangalia ile nyungu tuna mahali penye imeharibika kidogo. When he looks and finds that it has a very dent, in a small dent. Anaharibu yote. Then he destroyed it completely. Haweki pale kiraka. No man, he cannot put even there a dent. Anaharibu yote. He spoils it. Anapomaliza kuharibu ile nyungu, he demolishes completely. Anaanza kuitengeneza tena. Then he starts building it again. Mpaka ule wakati, until that time, when ule ile nyungu itakamilika, that time that the pot will be complete. Iweze kuwa safi katika machoni pa ule mvinyanzi. And the pot is going to be without. Mungu anatenda mambo yake vile. That's how God operates. Wewe mpendwa, kama unatenda dhambi, if you are in a sin, atakuvinyanga. He will mold you. Maana umeshakubali. Because you have accepted. Uweze kufinyanga. So that he can shape you. Kila wakati atakutengeneza. All the time shaping. Mpaka ule wakati utakuwa mkamilifu. Until the time you will be. Angalia ile udongo ambaye inatengeneza ile nyungu. Look at that soil making that pot. Ile inapigwa. The way is being molded. Uchungu yenye inapata. The pain is feeling. Uchungu yenye inapitia. The pain is feeling. Kama ni wewe mwanadamu unadhani nini? If it is your human being. Uchungu yenye unapitia. The pain you will go through. Angalia Ayubu bila nipitia. Look at our friend Ayubu. Angalia bila Ayubu anafinywa. Look the way Job is being molded. Mpaka wale ambao walikuwa karibu na yeye wanasema kataa huyu Mungu. Even his friend they say reject this God. Kila watu, kila mwanadamu amekataa mambo ya Mungu kwa sababu gani? Everyone now saying no, this has not happened. Hawataki kufinyangwa. Are not ready to be molded. Hawataki kurekebishwa. They are not ready to be corrected. Maana mambo ya shetani wanajua kwamba inaenda tu bila shida yoyote. Because on the things of the devil they are ready to cooperate. Na ndipo ufalme umekatalia katika mambo ya kidunia. That's why the governments are focusing on the things of the world. Wapendwa, mambo ya kidunia ni mazuri. The things of the world they look good. Na dunia nzima inajua. And even the world knows. Mataifa na ufalme wanajua. Even the kings and the presidents like know. Lakini mpendwa, inakupeleka kuzimu. But it is taking you to hell. Unapokataa na mambo ya Mungu. When you refuse God. Kila wakati unafundishwa. The time you are being taught. Kila wakati unarekebishwa. All the time being corrected. Unaambiwa kwamba hii njia ni mbaya. You are told this road is not good. Na Mungu mwenyewe anathibitisha. And God is confirmed. Ya kwamba hii njia yenye unapata ni mbaya. That this road you are following. Rudi katika njia ambayo ni yangu. Come to the right path. Lakini wewe unasema kwamba hapana. But you say no. Hiyo njia iko na machungu. No, this road it has pain. Mimi nitapata hii njia. I will follow this road of the world. Hii njia nasikia uzuri. Because this road is good. Inakupeleka kuzimu. It's leading you to hell. Njia ya umbea kila wakati. The road of God. Unafundishwa kila wasiku. All the time you are being taught. Ya kwamba wewe achana na umbea. Now stop newsmongering. Yeah, wewe achana na mauongo. Stop lying. Lakini penye unafika. But everywhere you're passing. Wewe ndio umekuwa chairman wa uongo. You are now a chairman. Mahali pale wanakujua wewe ukifika mahali hapa. Even the people they know when you are right. Hata dunia nzima imeshajua. Even the world know. Ya kwamba huyu mwanamke akifika. Hakuna haja niende niangalie tronga. There's no need of me going to the television. Hakuna haja niende niangalie hata mpira. There's no need me to go and watch. Maana mama yeye ningeenda kuangalia. Because what I would have gone to watch. Huyu ameshanitosha. This one is going to begin. Wewe ndio umekuwa kwa kijiji unajulikana. In the village you are the prophet. Lakini watumishi wakatumwa. My friend the servant was sent. Na hata sauti yenyewe ukasikia. Even the voice you have. Achana na umbea. Na ndio watoni stop gossip. Ukaruka mpendwa. And you said no. Na ndipo Mungu akatoka. That's why God said no. Unatembea katika njia zako. You are walking alone. Yeye anatembea katika njia yake. God says I don't watch you. Mpaka ile siku ndio utakubaliana na yeye. Did the day you come to say. Kwa hiyo kanisani mpaka tuwe na nidhamu. Even the church we must be the first. Na watu wenye wanafaa ile nidhamu wa Kristo. We are supposed to be the first discipline of people. Sio wa Kristo wamekaa kanisani na hawana nidhamu. Not just to be in the church and we don't have to. Kama tunapata vitu na vilele shuleni. If you are obeying the things of our school. Watu wanapoenda kwa baba wanajua wanafaa kae mahali fulani. If people they go to the bar they pay the rules of the bar. Watu wanapenda kuwatch mpira wanajua wanafaa kae mahali fulani. If they go to the movie they obey the movie. Lakini sisi tukifika kanisani mpaka programa sema kwamba tusonge mbele. As when we come to church we need to be programmed. Tukifika kanisani ni kutembea tembea kila wakati. Church is just hovering. Lakini ukienda katika nyumba za Illuminati. When we go to
unafuata sheria za pale mpendwa. Tumekosa nidhamu kanisani, tukachukua kanisa kuwa kama kitu ya kawaida. Mtu ukirekebisha hautaki. Ule wakati wenye unarekebishwa unaanza kusema kwamba pastor ni waongo. Makanisa huwa ifanye hivi. Lakini kanisa ndilo linafanywa na nidhamu. Mataifa inafai kuja kwa kanisa. Nipuzu naona kwamba akina Farao, akina Nebukadneza waliona vile wana ambao walikuwa na maabudu Mungu ndio walikuwa naenda. They saw how people are worshiping God. Ikafika wakati ikabidi waweze kufuata Mungu. And even they could come under the mission. Na wakasema kwamba huu ndiye Mungu wa kuabudiwa. And they said this the God. Wapendwa, mataifa itasema kwamba Mungu wa kuabudiwa kama tunakaa katika hii njia. My friend, how can a nation speak if you lack discipline in the church? Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Mataifa itakuja aje kwako kama wewe mwenyewe hauna nidhamu. How will nation comes to you if yourself you don't have discipline? Mataifa itakuja aje kwako wewe kama wewe mwenyewe hufuati zile sheria. How will nation comes if you are not ready to follow the rules of Jesus? Itakuja namna gani kwako kama wewe mwenyewe unasema kwamba njia za Mungu ni ngumu? How will nation come if you say even the path of the Lord are hard? Kwa sababu tumekosa nidhamu kanisani. Because we have lacked discipline. Tunapaswa na mambo na mikakati. We are supposed to be people with a principle. Ambaye itafanya wa Kristo dunia nzima. That will make believers worldwide. Waweza kujua kwamba Kristo ni kusimama na Mungu mwenyewe. To understand that Christianity is to stand with God alone. Kufuata Mungu kikamilifu. And to follow God fully. Si mchezo kanisani. It is not a joke. Ya kwamba mahali popote penye unaenda mpendwa. Everywhere we are going. Kama ingekuwa ni mikutano ya siasa. If it was a political rally. Unapata watu wamesimama wa kila mtu anashangilia. You will find the people standing and cheering on. Lakini kanisani kuhubiri, ukianza kuhubiri watu wanalala. But in the church, when you start preaching, mambo inafaa iende kuzimu. That the nonsense you must talk. Mimi nakwambia mpenda kuanzia siku ya leo. You have to come to sense. Nataka uweze kuelewa vizuri. You have to understand this message. Na utakuja kunichukia kwa sababu mimi najua naongozwa na Roho Mungu. You hate me, but I'm being. Mimi nikihubiri injili nipate unalala. When I preach and I find it. Nitaweka hapa mic hapa chini. I will put the microphone down. Nitakutoa kwa mlango wende nje. Kwa sababu hatuwezi kukubali. Because we cannot accept the. Wakati wenye tunaenda katika mikutano ya siasa. When we are going to political rallies. Tunachangia wale ambao ni viongozi wa dunia. We are cheering in that sense. Mpaka ule wakati wenye wanaenda tunaendelea kushangilia. Even the time they are leaving we follow. Mpaka tunasema angeendelea na hiyo maneno. Even we said the plan continue. Lakini ikifika kanisani. When it comes to church. Watu wanaanza kulala. People they are sleeping and talking. Injili ambayo ni Mungu mwenyewe. And this is God himself now. Utaakilisha kile ambacho amekupatia. Mimi siku ya leo nimekuja kuwakilishia dunia nzima. Naambia wafalme na mataifa. Kanisa yoyote ambayo iko na michezo, unadhani kwamba ni uwanja wa mpira. Mtu akitaka aende alale. Mtu
judgment. Somebody can, that's what he wants in the church. Sio kanisani. It is not in the church. Ukipata mshirika yote analala kanisani. If you find any believer sleeping in the church, peleko kwa nyumba nani? The person should be taken to the house. Anapaswa rudishwe kwa nyumba. Should be taken to the house with the mtu ambaye anakuja kanisani kwa mchezo. Anyone coming to the church, anatoka leo nje kanisani naenda kwa nyumba. To be expelled and removed. Wewe uweze enda kwa shule. You cannot go to the wakati wenye mwalimu anafanya hesabu. When the time is the teacher is teaching. Ule wakati wa hesabati. The time of mathematics. Umeweka pale umakinifu wako. You are there keenly. Unaangalia vizuri sana. You are looking very keenly. Maana unajua kwamba akitoka, he goes to when he comes out, atakuachia assignment. He will give you a revision. Ili uweze kufanya na ukiamuka atakuchapa. And when you fail that homework, hii mambo inafaiwa zaidi kanisani. In the church you are supposed to more than. Lakini mambo ikikuja kanisani, when it comes to church, wanadamu wanaruka. Men they say no. Wanasema hiyo kanisa iwezi kuwa hivyo. They say this church cannot open. We cannot teach you. Then I will learn to teach you. And then you are the teacher. You are not the teacher. You are the ukweli. Once we teach you, you know the truth. You teach you ukweli. Now you are the teacher. Ukipatana na wewe katika njia mbaya. When you behave like a student, ukifanya vitu vya kinyume. When you behave like a child, unafaa utolewe nje. You are going to be caned even. Wale ambao wanasikiza neno la Mungu. No one who is listening to this. Ambao Mungu mwenyewe alithibitisha. God has confirmed. Ya kwamba siku yake itakuja. Yes, day will come. Na atatuuliza maswali. And he will ask us questions. Ulienda ukavuna nini? What did you go and harvest? Nitaanza kumuonyesha yule nilivuna huyo. I will show him I harvest that. Akiangalia yeye anasema kwamba alikuwa ombea. When he looked at no, this one was supposed to. Nikamwambia nilivuna huyo. Then I said I harvested and the person. Akaniambia kwamba huyo ndiye alikuwa anapigana. And then so no, that one was an opposer. Nilivuna huyo. Then another one. Huyo alikuwa msharati. That one is a fornicator. Sasa mimi nitapokea nini? What would I say from God? Mimi nitatupa katika jehanamu. I'll also be put. Ndio kwenda kupeleka sikupeleka because what I was told to give I did not give. Nilienda nikaanza kufunika wanadamu. I came and started the blessing of people. Sababu walikuja na vitu vya kunichekesha because they wanted to comment and walikuja na vitu vya kunifurahisha. They wanted to comment and mpendo hapa hatutafurahisha mtu. Here we are not ready for na dunia nzima wale watu ambao wanaabudu Mungu bado na ukweli. The world we are very serious with the Mungu tumfurahisha mwanadamu. We are not blessing any creature. Hata awe na mali na magorofa. Even if he's a king or a Usifurahishe mtu yeyote kwa dunia. We are to bless you my friend. Where's the mama na injili ya ukweli? We are standing with the gospel. We are aware to kufuata injili ya ukweli. The people can believe the gospel. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajua. Now you understand what you have got now. Je, zile ni damu za Mungu? Now the discipline of God. Unapata? Are you following? Ukiwa kanisani tunapatwa watulivu. If you are in the church, a church is supposed to be the quietest place. Maana wakati wote Mungu anazungumza na mtu. Because all the time God is speaking. Wakati mwingine Mungu anaweza zungumza na mtu kwa kuhusu maono ya kanisa. Even God can speak to a person
kwa sababu tumekuwa kwa mchezo. Because now we are choking. Wengine wamelala. People are sleeping. Wengine sijui wanafanya nini. Others walking outside, walking inside. Hiyo michezo inafaa ishe. That one, it has come to an end. Hata kama ni technician. Even if you are a technician. Hii ni michezo ya vyombo, hata ikianza kusumbua tafadhali tufunge. All the time pretending you're on the... Kama imekata tunafunga tu ili tuweze kuabudu. If the instrument does not work, we leave it. We are. Pia kwamba Mungu atatusikia tukiwa tu na vyombo peke yake. We are the first instrument. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, God. Tunafaa tuwe watu wenye wako serious na vitu vya maana. Friend, we are supposed to be serious even. Na hapa kanisani mpendo ukikuja. Here when you come here. Hatutaki kusikia kwamba programa. We don't want to hear a programa. Ama pastor amesimama hapa kuhubiri. All pastor preaching here. Tena anaanza kusema kwamba tusonge mbele, tusonge mbele. Then telling you come in front. Sasa unashindwa kwamba anaambia watoto. Now even you wonder is he telling me. Na wewe hata penye huko unaona kiti iko mbele. Even you understand you're supposed to start from here. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Vitu vingine wapendwa. My friend, other things. Tumeziweka katika michezo. We are joking now. Na tunaona ni mchezo. And it is a joke. Lakini tunatugarimu. But now it's going to cost us, but it has come to an end. Unajua hii michezo ndio ilifanya wana wa Israeli. At this time of joking is made the Israelites. Ilikuwa pita shortcut. They wanted to go. Tulikuwa pale na njia fupi. There was a shortcut. Yenye wangepita waweza kufika katika ule mji wa Kanaani. Pass and get there even in 5 days. Lakini Mungu akajua hii michezo. But God know there are jokes now. Wako na michezo mingi ya kuabudu sanamu. They were having jokes of worshiping idols. What watatembea miaka 40. Now they will walk 40 years. Ili waweze kumkumbuka. So that they can come to sense. Unajua hatima yako inaweza kuwa kama pale. My friend, your destination can be near you. Karibu sana. Near you. Lakini mchezo wako. But because of your jokes. Na kutokuwa na nidhamu. And because of lack of discipline. Upendwa kama ni hapa. Na niko sana. Kwa mfano ikaa hapa kwa kiti. For example, it is just here at this chair here. Na ukaa hapa penye niko. And you are near where I am here. Mungu atakupeleka kwanza huko mjini. God will take you to the town first. Upitie huko. So that you come from town. Ndirudi hapa. So that you can come take it here. Lakini ungepita hivi ufike. But you could have passed here and take it. Kwa sababu gani? Why? Kutokuwa na nidhamu. Because of lack of this. Tunafaa tuwe na nidhamu kanisani. We are supposed to have discipline in the church. Kila kitu chenye unafanya. Everything we are doing. Siku moja mtumishi akasema. One day someone said. Ya kwamba ukifanya kitu chochote. Anything that you are doing. Jiulize swali moja. Now I have to ask one question. Je, Mungu angefanya hivi? If it was God, would God do what I'm going to do? Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Yaani unafanya kitu. Yes, you are doing something. Unajua tuna pale shuleni unapata wale watoto. At school you get a certain child. Wajaokoka. They are not even served. Akienda kutumia choo. When is going to the toilet? Anaacha tu kiwa hivi. Then he can even make the leave the toilet that. Lakini unajua Kristo pia anafanya hivi. Even Christian they can do like that. Anaenda kama anaacha tu hivi. Yeah, you just go to the toilet, you don't even clean. Je, Mungu anaweza fanya hivyo? If it was God, could God do like that? Je, kanisani mpendwa? If we are in the church. Mungu anaweza kuja kwa mfano. God can come for example. Ako na karatasi. And is having a paper. Alafu anatupa hapo. And if he throws it there. Alafu anaenda. And then he goes. Ama amemaliza kukula mikate. Oh, God has finished eating the bread. Ile remnants imebaki hapa chini. Oh, the remnants and that things left over. Alafu anaacha hapo. And then leaves those things there. Alafu anaenda. And then he goes. Najaribu kumaanisha nini? What am I meaning? Hizo vitu zenye naongelea zote ziko kanisani. What am I talking about is in the church. Wewe umepatia mtoto. You have been given a child. Sweet. You have given a child sweet. Anamaliza alafu anarusha hapo. When the child feels sweet and then he throws in the church. Akimaliza wewe ukipita unaruka. When you go there then you jump over. Nani mwenye atakuja kutoa? Who is coming to remove that nonsense? Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, God. Hizo ndio ni damu zenye tunafaa tukuone kanisani. You need to be the most disciplined people ever in the whole world. Na ndizo zitakazo tusaidia. And this is what is going to help us. Kufahamu mambo ambayo Mungu alituambia kwamba ni siri. To understand things that God told us are secrets. Ndani yake. In his kingdom. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, God. Kwa hivyo najua kuanzia siku ya leo. And I know from now. Ya kwamba mataifa yote. All nations. Yameshasikiza vizuri. They have already now received the message. Ya kwamba Kristo mkamilifu. That a perfect believer. Mpaka aweze kukaa katika
katika nidhamu. Must be the most disciplined person ever in the whole world. Na ile ambayo Yesu Kristo. And that's what Jesus said. Yeye mwenyewe alithibitisha kwa ulimwengu. Confirmed the whole earth. Na hata mbinguni. And even in heaven. Inajulikana. It is known. Na Mungu aweze kuwabariki. May God bless everyone who has received the message.